Jina langu naitwa Watende. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya mzee Ndimbe. Jangaso! Irangaso nagwa. Watende kwa api? Nilisema ipo siku, furaha yangu itarudi. Hivi ni kweli umesahau, siebu kumbuka angalau, ule wema wangu, pengine nafsi itakusuta. Pakuimba utakuwa weye, nimepata taarifa zako unacheza mazoezi ya karate. Sheria za kijiji chetu ziko kwamba yoyote ambaye atamuonea raia mwingine atakatwa mkono ule ambao alimpigia mwananchi. Hatukuwahi kabisa kuipata furaha. Kuna huyo bwana mmoja anaitwa Chuma. Huyo Chuma ni nani anataka kutawala katika hichi kijiji? Kwa hiyo wewe umempiga huyo? Yaani mimi nimemkanda. Wakanda forever. Kamkande babako mbwa. Nitakuja kumuua, nitapata mada kesi, staki kesi. Naitwa Ngoma Nagwa, ngoma ngumu, kisiki cha mpingo.